Karibu sana kwa mara nyingine tena. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza linki kwenye grupu la Telegram. Moja kwa moja, ili grupu letu tushalitengeneza, video tushaziposti za jinsi ya kulitengeneza. Unabonyeza hapo, kisha unabonyeza katikati haya maneno. Baada ya hapo unabonyeza hiki kitu kama peni hapa. Baada ya hapo unashuka chini, unaingia kwenye simple imeandikwa invite link. Unaingia kwenye invite link. Baada hapo utakuta linki ipo hapa. Kwa hiyo ukitaka kuishare unabonyeza kuishare hapo, au ukitaka kuikopi unabonyeza copy. Hapo tayari utakuwa umeikopi. Pia ukitaka kuitengeneza linki nyingine, basi unaweza ukabonyeza hapa create a link. Baada hapo utakubali hapo ili wewe uwe unawaruhusu watu wanaotaka kujiunga uwapitie kwanza, ili kuepusha maroboti mbalimbali. Baada hapo unabonyeza create link. Moja kwa moja utakuwa na linki nyingine, na hii linki nyingine unaweza ukaikopi au ukaishare. Kwa hiyo ukitaka siku yote kuidelete, basi utaweza kuidelete. Mfano hapa tumeichoka, basi tuna revoke. Moja kwa moja inakuwa imetoka. Hivyo ndo jinsi ya kutengeneza linki kwenye grupu la Telegram. Vitu kama hivi na vingine vingi bado vinakuja. Usiache kusubscribe hapo chini. Karibu sana wauzaji.